Buddha. Buddha. Aha. Ni nini? Ni steam. Zinaingia kwa Uruguay. Zikagu zinaingia. Nini? Steam. Steam za nini unapima nani wewe? Steam, steam. Hizi ni steam. Eh. Zinaingia zote mara moja? Si zinaingia zote mbili. Waja? Eh. Wa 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 wa. Walai ndo zinaingia, walai. Eh. Walai. Eh, na hiyo power bank siko na power? Ni power.